Hali gani ndugu mtazamaji wa Nozo Online TV? Basi leo nataka tuangalie faida ambazo anaweza kuzipata mtu ambaye atakuwa anashiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Zimekuwa zikizungumzwa faida nyingi sana kwa mtu anayekuwa anashiriki tendo la ndoa mara kwa mara, lakini kuna faida ambazo zinakuwa hazitajwi. Lakini leo nataka nikutajie faida hizo ambazo utazipata endapo utakuwa ni mtu ambaye unashiriki tendo la ndoa mara kwa mara, kwa sababu watu wamekuwa wakifikiria kwamba kufanya tendo la ndoa kuna hasara tu. Kumbe zipo faida nyingi sana kiafya ambazo mtu anayefanya tendo la ndoa mara kwa mara anakuwa anazipata. Basi tunasema kwamba kiafya tendo la ndoa ni moja kati ya mazoezi muhimu sana kwenye mwili wa binadamu. Kama umeshaisikia mtu anakuambia tu ukifanya tendo la ndoa unakuwa umekimbia sijui mbali gani, mbali gani, inakuwa ile tu mtu akifanya for one ejaculation mtu anakuwa amekimbia zaidi ya kilomita ngapi. Hiyo kitu kinachosemwa ni kweli kabisa, kwa sababu kwanza unakuja kugundua kwamba unapofanya tendo la ndoa ukimaliza unakuwa umechoka sana. Maana yake unakuwa umefanyisha mwili mazoezi ya msingi mno. Labda niseme kwamba faida za tendo la ndoa ni kama zifuatazo. Cha kwanza kabisa, tendo la ndoa huongeza mwendo wa damu. Tendo la ndoa husaidia kuongeza kiasi cha mtiririko wa damu kwenye ubongo na sehemu nyingine za viungo vya mwili. Hii huchangia kuongeza kiasi cha mapigo ya moyo na kuboresha mfumo wa upumuaji. Lakini pia msukumo thabiti wa damu mpya yenye oxygen na hormone zenye chembe chembe hai za damu. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba jinsi gani ambavyo tendo la ndoa litaongeza mwendo wa damu kwenye mwili wako. Lakini tunasema kwamba kupunguza mafuta yenye kileo. Mafuta yenye kileo kisayansi yanaitwa cholesterol. Sasa tendo la ndoa huweka sawa uwiano wa mafuta haya katika mwili wa binadamu. Maanake unapokuwa unashiriki tendo la ndoa mara kwa mara, haya mafuta yenye kileo yani cholesterol yanakuwa balanced kwenye mwili wako. Lakini tunasema kwamba kitu kingine, kwa wanaume tendo la ndoa ni ulinzi wa tezi ya kibofu. Majimaji yanayozalishwa katika tezi ya kibofu yakizidi husababisha matatizo mengi sana kwenye mwili wa binadamu. Lakini tendo la ndoa likipangiliwa vizuri, basi mwanaume anaweza kupunguza matatizo haya ya kupata hii tezi ya matatizo ya kitezi ya kibofu. Kwa hiyo ulinzi wa tezi ya kibofu unafanywa na kushiriki tendo la ndoa kwa mwanaume. Lakini nzuri zaidi ni kwamba kwa wanaume na wanawake wote ni kwamba hupunguza mfadhaiko wa moyo. Lakini maana yake tunaposema kwamba hupunguza mfadhaiko wa moyo ni kwamba kujitosheleza na kupumzisha mwili baada ya tendo la ndoa ni muhimu kwa kutuliza akili na kurekebisha mzunguko wa damu mwilini. Watu wenye kushiriki tendo la ndoa wanatabiriwa au wanasadikika kushinda mfadhaiko na kupata usingizi mnono mara tu wanapomaliza kufanya tendo la ndoa. Lakini kwa wanawake ni kwamba tendo la ndoa linapunguza hasira. Unakuta yani mwanamke muda mwingi ana hasira na hasira ni kwa sababu anakuwa ashiriki tendo la ndoa, au unakuta wengine kwa sababu hafiki kileleni. Kwa hiyo ile uchafu anakuwa anaendelea kubaki nao kwenye mwili wake ndio unakuwa unamsababisha rafiki mwenyewe. Lakini pia mtu anayeshiriki tendo la ndoa mara kwa mara anakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi ambayo yako sahihi, kwa sababu kama damu itakuwa inasafiri vizuri, tulishasema hapo awali kwamba damu inakuwa inasafiri vizuri kwenye mwili wake. Kama anakuwa anaweza kusafiri vizuri kwenye mwili wake, maana yake inafika kwenye ubongo kwa usahihi, na kama inafika kwenye ubongo kwa usahihi, basi anakuwa ubongo wake unakuwa unaweza kufanya kazi vizuri na anakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi ambayo yako sahihi zaidi. Basi nasema asante kwa kufuatilia Nozo Online TV. Usahau kusubscribe, usahau kulike na usahau comment. Asante.